Najua baba anasema alikuwa anaenda Canaan. Akafika kwa maji mahali akakuta nini? Sasa hiyo mamba, kumbe mzee Raila amejua yule anaweza kutoa mamba. Hiyo Uhuru Kenyatta. Wameshikana na Uhuru Kenyatta wametoa mamba, sasa tunaelekea kule Canaan, alisema tuende huko. Na tunaenda pamoja, si ndio? Wangapi wanasema tuende pamoja na baba, mikono juu nione, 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 nione. Hata watu wa mlima wanaona Western muko hapa. Kwa hivyo tunashikana pamoja tuende huko. And I know, come next year after elections, nyinyi mutakuwa katikati ya serikali mpya ambayo inaongozwa na baba, na hawa viongozi wengine pia watakuwa hapo. Asanteni sana. Mungu awabariki.